Kama ambavyo nilikuahidi hapo awali kwamba leo hii tutakuwa na mada nzuri kabisa ambayo inazungumza wanaume ni nguzo ya jamii, na tutaungana na Novatus Makunga ambaye yuko jijini Arusha. Atakuwa na mgeni Cloud Benedict Kimu, mwenyekiti wa umoja wa wanaume Tanzania. Nikitazama kwenye runinga yangu hapa namuona tayari Novatus Makunga yuko tayari kwa lengo la kufanya mahojiano na mgeni huyu. Najua ni mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia vyombo vya habari vinafanya mahojiano na viongozi wa vyama vya wanawake, viongozi wa kitaifa wa wanawake, lakini mara hii ni kiongozi huyu wa chama cha wanaume hapa nchini Tanzania. Novatus Makunga, karibu sana kutoka Arusha, jiji la kitalii. Mtalii akifika hufurahia kufika ndani ya Arusha. Dar es Salaam Baragumu live. Hapa Arusha kumekucha salama kabisa, hali ya hewa nzuri, baridi kidogo kama Arusha ilivyo. Na kukaribisha na kualika mpenzi mtazamaji katika Baragumu live, ujumuike nasi channel 10 kutoka hapa Arusha. Kwa majina yangu naitwa Novatus Makunga, lakini nyuma ya kamera yuko Rai William. Basi labda ni kutambulishe mada ambayo nataka nitembee nayo leo, na inawezekana kwamba ukajiuliza na kwenda na mada inayohusu mwanamume nguzo ya jamii. Na kama umekuwa ukifuatilia mitandao siku za karibuni, kumekuwa na mjadala kuhusiana na wanaume kuanzisha taasisi ama vyama. Kuna wanaume wameanzisha taasisi inazungumzia kwamba chama cha wanaume wanaopigwa, lakini pia sasa hivi katika mitandao kumekuwa na taasisi inayojulikana kama Umoja wa Wanaume Tanzania. Kwa hiyo kujaribu kutupitisha katika hiyo na kutupa elimu, nimemtafuta mwenyekiti wa Umoja wa Wanaume Tanzania, ni taasisi mpya, atupitishe. Wao wanachozungumzia ni kwamba mwanamume ni nguzo ya jamii. Labda sasa mwanamume nguzo ya jamii ni nini na kwa nini zinaanzishwa hizi taasisi? Je, wanaume sasa hivi wamekabwa? Manake mwanzoni ilionekana kwamba taasisi zote za akina mama zilikuwa zinaanzishwa kwa sababu kina mama, wasichana, wanawake walikuwa na mahitaji maalum, na ndio maana ukawa na taasisi mbalimbali za kina mama. Sasa hawa wanaume kwa nini wamefikia sasa hivi kuanzisha taasisi mbalimbali? Wanaume wanaopigwa kama Umoja wa Wanaume Tanzania. Kujumuika na mada hii nimemwalika mwenyekiti wa Umoja wa Wanaume Tanzania, naye ni Cloud Benedict Kimu. Karibu sana mwenyekiti. Nashukuru. Karibu sana. Nashukuru. Na ninashukuru kwa asubuhi kutenga muda wako tuweze kupitia katika hili swala la wanaume. Na kikubwa najua kwamba mtazamaji wangu atakuwa anajiuliza sasa nini kimetokea, na kumekuwa na mijadala mikubwa sana katika mitandao ya kijamii mara baada ya kuitambulisha hiyo taasisi. Sisi tulikuwa tumesoma katika mitandao ya kijamii kwamba wanaume wamekumbwa na kitu gani mpaka sasa hivi mmeamua kuanzisha taasisi. Je, mmebanwa au maisha yenu yamekuwa magumu? Labda kabla sijaingia mbali sana, nianze tu na swali la kizushi. Yes. Kwamba wanaume mmebanwa, mmepigwa au haki zenu? Hapana. Karibu sana mwenyekiti. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kimsingi Umoja wa Wanaume Tanzania, hii ni taasisi mpya kabisa ya kijamii ambayo imeanzishwa, ilipata usajili wake tarehe 8 mwezi wa 11 2024, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na malengo makubwa ya kuanzishwa kwa Umoja wa Wanaume Tanzania, lengo la kwanza kabisa ni kuwaunganisha wanaume nchi nzima ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya Tanzania bara na Tanzania visiwani.
Lakini baada ya kufanya kazi hii kubwa ya kuwaunganisha wanaume, basi kinachofuata tunaingia ndani kabisa kushughulikia masuala ya maadili kwa jamii. Na hili ndio jambo moja kubwa sana la kuanzishwa kwa umoja huu, kwamba vijana wetu wengi wameondoka kabisa kwenye maadili. Kwa hiyo wanaume, kwa nafasi yetu, tuna jukumu kubwa kabisa la kuonya, kuelekeza na kuwaongoza vijana wetu hawa ili warudi kwenye maadili. Tunazungumzia maadili kwa sababu gani? Tumeona vijana wetu wengi sasa wanajihusisha na masuala mengi yanayokwenda nje kabisa na mila na desturi zetu wa Tanzania. Kuna masuala ya ushoga, kuna masuala ya ulawiti, kuna masuala ya ubakaji, kuna masuala ya usagaji hata kwa watoto wetu wa kike. Kwa hiyo sisi kupitia Umoja wa Wanaume Tanzania tumejipanga vizuri kuhakikisha vijana wetu hawa tunawarudisha kwenye mstari, lakini pia kuendelea kuwaelimisha juu ya madhara ya usagaji, madhara ya ulawiti na masuala mengine ambayo yanakwenda kabisa nje na maadili yetu, lakini pia yanadhalilisha utu wa binadamu na hasa mtoto wa kiume. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tumefikiria sisi Umoja wa Wanaume tutaanza nayo. Lakini kuna swala lingine. Hili swala ni vizuri sasa ikafika mahali sisi wanaume kwa nafasi yetu tulibebe kwa uzito. Kuna swala la makuzi ya watoto wetu, watoto wa kiume na watoto wa kike. Imefika mahali sasa hakuna usawa katika makuzi ya hawa watoto. Mtoto wa kiume ameachwa kabisa. Tunaishukuru sana serikali kwa kubeba yale maazimio ya Beijing. Lakini imefika mahali tumepitiliza sasa, tumetimiza vizuri maelekezo na maagizo ya mkutano wa Beijing kuhusu mtoto wa kike, kuhusu usawa, lakini tumekwenda sasa tumemsahau mtoto wa kiume. Maanake ukiangalia hata kiuhalisia, ndugu mtangazaji, hakuna mtoto wa kike wa mtaani. Watoto wote wa mtaani na watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu wote ni wa kiume. Sasa imefika mahali lazima kama wanaume na kama taifa tuchukue hatua sasa kwamba tunakwenda kabisa kupoteza kizazi. Labda mwenyekiti wa Umoja wa Wanaume, unavyozungumzia kwamba sasa hivi labda kuna ukiingia mtaani kwamba hao watoto wa mitaani, yani idadi kubwa ni wanaume sio wanawake, labda mna takwimu zote za kiutafiti? Nashukuru sana ndugu mtangazaji, umeuliza swali zuri sana. Moja ya kazi ambayo tunakwenda kuifanya sasa Umoja wa Wanaume ni kuhakikisha tunafanya utafiti na research ya hali ya juu kwa ndani na kwa kina kabisa, kuhakikisha tunapata takwimu halisi na hesabu halisi ya watoto wetu hawa wa kiume kuanzia kwenye miji yetu mikubwa, majiji yetu makubwa, lakini halmashauri zetu na manispaa, kuhakikisha tunapata idadi halisi ya hawa watoto. Mwisho wa siku sasa tuishauri serikali kwa busara kuhakikisha kabisa hawa watoto kwa kutumia au kwa kupitia hata fursa zile za Samia Scholarship, na tuipongeze serikali kwa kuanzisha hivi vyuo vya ufundi, ndio sehemu sahihi ya kuwakusanya hawa watoto kuhakikisha wanakwenda kwenye vyuo vya ufundi. Sasa mwisho wa siku hichi kinakuja kutokea ni kibaya zaidi kwa taifa, kwa sababu hawa watoto ashumu wengi hawa ni kuanzia miaka 6. Hasa tujiulize kama taifa, hawa watoto wakifika miaka 20, 25 hawana kabisa mwelekeo. Tutaweka kwenye hali gani? Au sisi tutaishi kwenye mazingira gani? Kwa sababu watajiingiza kwenye matukio ya uhalifu na hatuna namna ambavyo tunaweza kufanya, wakati huo tutakuwa tumeshachelewa. Ni vizuri sasa kama serikali tuhakikishe hawa watoto tunawatafutia mazingira mazuri ya kuishi, wanakwenda kwenye vyuo vya ufundi. Wengine hawapendi kwenda mtaani, wamekwenda kwa sababu ya mazingira ya kifamilia na mgongano na msuguano wa kifamilia. Na hili niliseme wazi kwamba zaidi ya 80% ya haya matukio tunatajwa sisi wanaume,
na ndio maana tumeanzisha umoja sasa, ili wanaume kwenye nafasi yetu sasa tusimame tuweze kuhakikisha kwamba tunawalea hawa watoto wetu kwenye makuzi sahihi, lakini tunaishauri serikali kwa busara kabisa ili tuweze kuwakumbatia hawa watoto wetu wa kiume na kuwaeleza juu ya haya madhara, kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa na taifa ambalo halina wanaume wanaojitambua. Na hii ndio hasa tofauti kati ya hizi taasisi zingine ulizozitaja, ndugu mtangazaji, kwamba kuna chama cha wanaume wanaopigwa. Yes, huu ni umoja wa wanaume wanaojitambua. Yaani haishii wanaume tu, wanaume wanaojitambua. Hebu tusimame hapo hapo. Ndio. Wanaojitambua. Kwa nini wanaojitambua? Je, kuna wanaume ambao hawajitambua? Sawa, ni swali zuri, nashukuru, naomba nilifafanue vizuri. Wanaume wasiojitambua, nianze na hawa wasiojitambua kwanza. Ni hawa ambao unaona matukio mbalimbali sasa yanajitokeza. Kwa mfano, juzi hapa kuna tukio limetokea, mwanaume amebaka mtoto wa miaka 13. Wapi huko? Mkoa wa Manyara. Amebaka mtoto, amemvunja shingo, amemtoboa macho. Sasa unaweza kujiuliza katika mazingira kama haya, wewe ni mwanaume unajitambua. Yule ni kwa hiyo ina maana kwamba kwa mwanamume anayojitambua hawezi kufanya tukio kama hawezi kufanya kitendo kama hicho. Yule ni mtoto, yule ni binadamu, lakini huo ni unyama uliopitiliza ambao kimsingi mwanaume kama nguzo ya familia na jamii inayotegemewa hawezi kufanya kitendo kama kile. Kwa hiyo ndio tofauti ya mwanaume asiyojitambua na anayejitambua. Mwanaume anayejitambua ni yule anayetimiza wajibu wake, kulea familia, lakini pia kuangalia usawa wa makuzi kati ya watoto wa kike na wa kiume, lakini pia kujali na hao watoto ambao tunawaona wako mtaani. Mara ngapi ndugu mtangazaji umeona kwa mazingira ya kawaida ukikutana na mtoto wa kike jioni, muda ambao unaona kabisa sio sahihi kwa mtoto, lazima umuulize anakwenda wapi au anakaa wapi au ana shida gani. Lakini tofauti sasa, watoto wa kiume hawaulizwi. Unakuta watoto wamelala kwenye mitaro, huwezi kujua ni saa ngapi mvua zitanyesha, huwezi kujua ni saa ngapi maji yatatokea pale. Watoto wanalala kwenye mitaro, tumejishuhudia kwenye majiji yetu. Wote ni watoto wa kiume. Lakini sisi kama wanaume bado hatujachukua hata wajibu wa kumuuliza mtoto huyu wa kiume, wewe unakwenda wapi au utalala wapi? Sasa tunapozungumzia ukatili ni pamoja na huo wa kutokuwajali watoto wetu wa kiume. Sasa tunakoelekea sasa tunakwenda kupoteza kabisa nguvu kazi ya taifa. Yes. Mpenzi mtazamaji, ninakumbusha tu kwamba uko na Baragumu Live kutokea hapa Arusha, na niko na mwenyekiti wa Umoja wa Wanaume Tanzania, tukijaribu kuangazia ama tukiangazia kuhusiana na mwanamume nguzo ya jamii. Labda nikurudishe nyuma, mwenyekiti. Ndio. Mmeanzisha huu umoja. Nini chimbuko ama kwa nini mliamua kuanzisha umoja huu? Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kuna sababu nyingi sana. La kwanza, sisi wanaume tumekuwa hatuko pamoja. Na kitendo cha sisi wanaume kutokuwa pamoja, hilo peke yake limekuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu ya kuungana. Sasa imefanya jamii imekosa maadili. Sababu mwanaume ameumbwa kutoa maelekezo. Sauti ya mwanaume ni sauti ya utawala, lakini sauti ya uongozi pia. Kitendo cha sisi wanaume kutokukaa pamoja na kuungana, tumeshindwa kukemea na kushauri baadhi ya mambo ambayo yanakwenda kinyume kabisa na mila na desturi za Watanzania. Kwa mfano swala la ushoga, ulawiti na usagaji. Sisi kama wanaume kupitia umoja huu ambao sasa tumeungana, tuna nafasi kubwa ya kuelimisha jamii, lakini kuishauri serikali kwa busara pale ambako kuna sehemu haijakamilisha vizuri au haijafanya vizuri, basi tunaweza na nafasi ya kuishauri kama wanaume, ili basi mambo yaweze kwenda sawa na jamii iweze kukaa pamoja, lakini zaidi sana kuelimisha vijana wetu hawa juu ya uzalendo, juu ya umuhimu wa amani na utulivu wa nchi yetu. Hizi ni moja ya sababu zilizopelekea sisi wanaume
kuungana. Lakini pia kuna wenzetu, tukumbuke kwamba kuna wanaume wenzetu waliokwama kabisa ambao wameshindwa kusimama kiuchumi, na hili pia ni moja ya tatizo ambalo limesababisha familia nyingi kutokuwa pamoja. Lakini mwanaume anapokuwa ameimarishwa kiuchumi, kwa kupitia umoja huu tunategemea kabisa kuwa na vikao na mawaziri, wale wa mawaziri wa kisekta. Kuna mawaziri wa kilimo. Unazungumzia kwa maana serikali. Exactly. Nazungumzia serikali. Kwamba kupitia Wizara ya Kilimo, umoja huu utakuwa na nafasi kubwa sana kuunganisha moja, kukishirikisha serikali, tukapata nafasi ya kupewa maeneo ya uwekezaji. Na hili niliseme wazi hasa kwa kupitia wakuu wetu wa mikoa. Wakuu wa mikoa watusaidie kuhakikisha umoja huu wa wanaume, kwa sababu kwa bahati nzuri sasa hivi umoja huu wa wanaume umetapakaa nchi nzima, Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hiyo ni nafasi na ni fursa kubwa kwa wanaume kupitia viongozi wetu wakuu wa mikoa watutengee maeneo ya uwekezaji. Wanaume tuna nguvu, tuna uwezo wa kulima, tuna uwezo wa kuwekeza, na mwisho wa siku kuinua kipato cha mwanaume mmoja mmoja, jamii, lakini na taifa pia. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwa kupitia kipindi hiki basi waweze kulitambua hilo, na kupitia mawaziri wetu wenye dhamana basi waweze kutusaidia tuweze kuimarika kiuchumi, na mwisho wa siku mwanaume akikaa sawa sawa, basi hata familia, ndoa hizi ambazo zinavunjika na migogoro haiwezi kuwepo. Yes. Sawa, labda nikuulize tu swali dogo sana. Mwanamume ni nani? Mwanaume kwa tafsiri ya umoja wenu. Kwa uhalisia kwamba nani anastahili kuwa mwanachama wa umoja wa wanaume Tanzania. Ndio maana yangu halisi, kwamba ndio maana nikakuuliza kwamba katika umoja wenu mwanamume ni nani? Nashukuru sana ndugu mtangazaji. La kwanza, mwanaume ni jinsia ya kiume, lakini kwa taratibu zetu za huu umoja wa wanaume, mwanaume ni yule anayeanzia miaka 18. Manake pale ndiko ambako tunaanza kujua huyu ni mwanaume. Lakini kupitia umoja wetu, kwa mujibu wa katiba yetu, tunakwenda mbali zaidi sasa. Umeshakuwa mwanaume, lakini basi lazima una miaka 18, lakini unajitambua. Hapo sasa ndio unapata ile sifa ya kuwa mwanaume unayejitambua, na unakuwa na sifa ya kujiunga na huu umoja wa wanaume moja kwa moja. Sawa, na nashukuru sana mwenyekiti Cloud Benedict Kim. Huyu ni mwenyekiti wa umoja mpya kabisa wanaume. Umezungumzia kwamba ulianzishwa lini? Umeanzishwa rasmi tarehe 8 mwezi wa 11 2024. Kwa hiyo ni umoja mpya kabisa. Ni mpya na una usajili namba 24077. Hebu tupitishe makao makuu yako wapi, na mpaka sasa hivi mna maeneo gani ambayo mnahudumu, na taratibu zake ziko vipi, kabla hatujaendelea na maswali mengine? Huu makao makuu yako jijini Dodoma. Yaliko makao makuu ya serikali. Kule ndiko yako makao makuu ya umoja wa wanaume Tanzania. Lakini umoja huu una ofisi ndogo za makao makuu. Ofisi ndogo za makao makuu, ofisi moja iko jijini Arusha. Ofisi nyingine ndogo ya makao makuu iko Zanzibar. Na kwa mfumo wa uongozi wetu, kwa maana ya organization structure, Zanzibar tuna makamu mwenyekiti taifa wa umoja wa wanaume, lakini pia tuna naibu katibu mkuu Zanzibar, na tuna naibu katibu mkuu Tanzania bara. Kwa hiyo huo ndio mfumo wa uongozi wetu wa umoja wa wanaume Tanzania. Na mpaka sasa, kwa maana ya ufanyaji kazi wetu, tayari umoja wa wanaume Tanzania tumekwisha fika mikoa yote kabisa nchi nzima, kwa maana ya Tanzania bara na Tanzania visiwani, ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunategemea kama Mungu atajalia, na hii imetokana na kubanwa kwa ratiba ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu kiuhalisia kabisa
Mheshimiwa Rais ndio tumemwomba awe mgeni rasmi kuzindua umoja huu. Na hili naomba niliweke wazi ndugu mtangazaji. Naam. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakihoji imekuwaje umoja wa wanaume anazindua mwanamke. Naomba hili lifahamike vizuri. Umeenda spidi sana. Ndio. Hujazungumzia kwamba hujaelezea kwamba uzinduzi labda kwamba mnatarajia kuzindua, ina maana kwamba umoja unasema kwamba ulianzishwa mwaka jana ama sio? Sahihi. Je, ina maana kwamba hujazinduliwa? Umoja huu haujazinduliwa. Tumefuata taratibu zingine za usajili ambazo zinaturuhusu sisi kufanya kazi na kuendelea kusajili wanachama, lakini kuna kitu kinakwenda mbali zaidi. Tunatafuta CV. Uzinduzi hii ni CV. Kwa hiyo sasa tunaelekea kwenye uzinduzi. Na ndio maana nikasema huko tunakoelekea tayari tumekwisha muomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama nchini awezi kuwa mgeni rasmi kwa heshima ya ukubwa wa taasisi, basi awezi kutuzindulia umoja huu. Na tulikuwa tumetegemea kuzindua umoja huu mwisho wa mwezi wa 4. Lakini kutokana na ratiba ya Mheshimiwa Rais kuonekana kwamba imebana, basi wameomba tusogeze mpaka wiki ya pili ya mwezi wa 6. Na ndio maana nikasema ndani ya hili swala la uzinduzi kuna maswali mengi yalizuka hapo katikati, kwamba inakuwaje umoja wetu wa wanaume unazinduliwa na mwanamke. Nimesema hili naomba niliweke wazi kwamba tunataka kule kwenye masuala ya mfumo dume. Kwanza hapa tuzungumzie habari ya mwanamke. Kinachozindua, anayezindua umoja huu ni mamlaka. Hatuzungumzia habari ya jinsia hapa. Tunazungumzia mamlaka. Anayezindua umoja huu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Kwa hiyo inanitia mashaka pale mwanaume anapouliza kwa nini unazinduliwa na mwanamke? Unazinduliwa na mamlaka, sio jinsia. Na mwanaume unaojitambua unapaswa kujua kabisa hili ndio eneo lako la kusemea changamoto zako na kuzungumzia fursa zako. Hakuna mahali pengine tofauti na kujiunga na huu umoja wa wanaume. Okay, kwa hiyo sasa utaratibu uzinduzi maelekezo kutoka ofisi ya Rais. Tunajipanga sasa kuendelea kusubiri kupewa maelekezo zaidi kwamba ni nini ambacho kitaendelea, na kama basi uzinduzi utabaki pale pale wiki ya pili ya mwezi wa 6, basi ni nafasi yetu sisi kuanza kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Na hili ni waombe sana wakuu wetu wa mikoa. Hakuna mkoa ambao hatujatuma barua ya kuutambulisha umoja wa wanaume Tanzania. Tumetuma barua kwa wakuu wa mikoa wote kwa ajili ya utambulisho. Tunaomba wakuu wetu wa mikoa kupitia kipindi hiki basi watusaidie kuwatambua viongozi waliopo kwenye mikoa yao, lakini pia kuwashika mkono ili kuweza kufanikisha uzinduzi wetu. Nina imani kabisa wakuu wa mikoa wana nafasi kubwa, na wakuu wa wilaya, kuna viongozi mbalimbali, taasisi mbalimbali na wadau mbalimbali wa maendeleo. Mtusaidie basi kuhakikisha viongozi wetu hawa wanahudhuria kwenye hili tukio la kihistoria la kuanzishwa kwa huu umoja wa wanaume Tanzania. Na kipekee nichukue fursa hii pia kuishukuru sana wizara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum kupitia waziri mwenye dhamana. Wizara hii imekuwa na mchango mkubwa sana toka tumeanzisha umoja huu, na sisi tuna imani kabisa na wizara hii haitatuacha, itaendelea kutusupport kwa sababu ndiyo yenye jukumu na dhamana ya kushughulika na mambo ya jamii. Na tunampongeza waziri kwa namna pekee, timu yake nzima, makamishna, kamishna mkuu kwa jinsi ambavyo wanatusaidia, katibu mkuu wametuunga mkono, lakini pia wanatupa sapoti kwa yale ambayo tunaweza kuyatekeleza. Kwa hiyo ni waombe sana basi serikali kwa nafasi yake itusaidie kuhakikisha tunafanikisha uzinduzi wa hii siku, na yenyewe iweze kubeba heshima ya mwanaume kama ambavyo tumeshiriki na sisi kwenye siku ya wanawake duniani. Na kwa kumalizia, ndugu mtangazaji, siku ya wanaume duniani ni tarehe 19 Novemba, ndio siku maalum ya wanaume duniani.
na moja ya nchi ambazo zilisaini makubaliano ya kuadhimisha siku hii ni pamoja na Tanzania. Lakini hiki ambacho kinaendelea sasa kupitia Umoja wa Wanaume, tuna hakika kabisa sasa hii siku inakwenda kupewa heshima na inakwenda kuadhimishwa kwa heshima kama inavyoadhimishwa siku ya wanawake duniani, ambayo kwa mwaka huu sasa tunaelekea Novemba. Nina imani serikali itatushika mkono kuhakikisha wanaume wanapata heshima kama nguzo ya jamii, familia na taifa, ili basi kwa umoja wetu tunapoungana tunaweza kuhakikisha jamii inakuwa salama. Naam, mtazamaji wangu wa Baragumu Live, tuko jijini Arusha nikikupitisha katika masuala ya wanaume. Mada yetu kuu ikizungumzia kwamba mwanamume ni nguzo ya jamii. Niko na mwenyekiti wa Umoja wa Wanaume Tanzania, ni muunganiko mpya kabisa. Yeye anaitwa kwa majina ni Cloud Benedict Kim. Kumbe kuna siku ya wanaume duniani. Maana tulikuwa tumezoea kusikia kwamba kuna siku ya wanawake, kuna siku ya watoto na masuala mbalimbali. Sasa kwa mtu ambaye yuko katika maeneo mbalimbali, umezungumzia kwamba umoja huu sifa kujiunga ni miaka 18 na kuendelea. Mtu anajiungaje kule aliko? Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kujiunga ni rahisi sana. Pamoja na kwamba tunaendelea kukamilisha mfumo, tuna imani kabisa baada ya uzinduzi tu kila mwanaume mwenye sifa ya kujiunga kwa maana ya miaka 18. Na hili tunalifanya kwa sababu hii taasisi inakwenda kuwa kubwa sana. Unaweza kuangalia hata vijana wetu wa vyuo vikuu. Hakuna kijana anajiunga chuo kikuu ambaye anakuwa chini ya miaka 18. Kwa hiyo ukubwa wa taasisi hii unaanzia moja kwa moja kwenye vyuo vyetu vikuu. Automatically vijana wetu wa kiume ambao wako vyuo vikuu tayari wale wanakuwa ni wanachama wa Umoja wa Wanaume, ili mradi tu wawe na hizo sifa, umri miaka 18, lakini awe anajitambua. Asije akawa ni moja wale wanaume ambao wanasapoti na kushiriki yale ambayo sisi tunayapiga vita. Wale hawatakuwa na nafasi ya kujiunga kwenye umoja huu. Kwa hiyo tunapoelekea baada ya uzinduzi, tutatengeneza mfumo ambao itakuwa ni rafiki na rahisi kujiunga. Lakini kwa sasa hivi kabla ya huu mfumo, basi tuna uongozi wetu kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, mpaka kata kule chini. Tuna viongozi wetu, kuna makatibu, kuna wenye viti wa wilaya, wa mikoa, mpaka taifa. Kwa hiyo ziko fomu za kujiunga, lakini pia unaweza kuingia ukagugo pale ukaandika Umoja wa Wanaume. Kuna website. Ukiingia pale ukigugo Umoja wa Wanaume Tanzania, utatupata pale. Utapata namna ambavyo unaweza ukajiunga moja kwa moja, basi mwisho wa siku unapata sifa ya kuwa mwanachama wa Umoja wa Wanaume. Lakini tumekwenda mbali zaidi. Ili taasisi iweze kupata watu wengi, kusiwe na kikwazo kwenye kujiunga, tumeondoa kabisa kiingilio. Tumebakiza ada peke yake. Kwa hiyo mwanaume atapaswa kulipa ada ya mwaka mzima. Na hili niliseme pia wazi kwamba kwa wanafunzi wetu walioko vyuo vikuu wa jinsia ya kiume hakuna kiingilio. Utalipa ada tu ya shilingi 6,000 kwa mwaka, kwa maana 500 kwa mwezi. Unaweza kuona ndugu mtangazaji, hakuna mwanaume anayejitambua atakayeshindwa kulipa hiyo ada. Shilingi 500 kwa mwezi, kwa mwaka ni shilingi 6,000. Lakini utalipa shilingi 1,000 kwa ajili ya fomu ya kujiunga. Kwa hiyo jumla utakuwa umelipa shilingi 7,000. Hapo wewe tayari ni mwanachama wa Umoja wa Wanaume na una haki zote za kuhudumiwa na Umoja wa Wanaume. Ni mwenzangu Emmanuel Mwakapotela pale jijini Dar es Salaam. Baragumu Live Dar es Salaam. Yeah. Amenitumia maswali ambayo angependa ufanuzi kutoka kwako mwenyekiti. Miongoni mwa maswali yake yako mengi, lakini nitayasoma mawili. Sawa. Swali la kwanza anauliza wanaume wanakumbana na changamoto gani? Lakini la pili anauliza kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao siku za karibuni
tumesikia wanapigwa na wake zao. Nyinyi kama umoja wa wanaume Tanzania mnawasaidiaje, jambo ambalo limepelekea baadhi yao kupata msongo wa mawazo? Maswali hayo mawili. Karibu mwenyekiti. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Haya maswali ni mazuri sana, na ndio moja ya maswali ambayo yamefanya umoja huu ukaundwa. Changamoto tulizonazo wanaume ni hizi ambazo nimezitaja awali, kuanzia kwa makuzi kabisa ya watoto wa kiume. Kuwasahau watoto wa kiume tayari hiyo ni changamoto ambayo mwisho wa siku ni bomu ambalo hatutaweza kuja kulizuia. Lakini changamoto ya pili ni ya kuwezeshwa kiuchumi. Sisi wanaume tumeumbwa kama ngao na nguzo, lakini imefika mahali tukajisahau kwamba hata sisi tuna nafasi nzuri ya kuwezeshwa. Anapowezeshwa mwanaume, manake familia hiyo itakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuishi kwa amani na utulivu. Lakini kuna changamoto za kimatibabu. Wanaume tuna changamoto mfano ya maradhi kama tezi dume. Tezi dume ni changamoto na ni janga kubwa kwa sisi wanaume. Matibabu yake ni ghali, na imefika mahali kwa sababu ya changamoto za kukosa bima na uwezo mdogo wa kiuchumi, wanaume wengi wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kushindwa kujitibu. Na kwa kupitia umoja huu nitaiomba sana serikali kupitia Wizara ya Afya kuliangalia jambo hili, namna ambavyo wanaume walioko kule ngazi ya chini wanavyopoteza maisha kwa kukosa matibabu ya kutibiwa kwa maradhi ya tezi dume. Lakini pia kuna maradhi mengine kama pressure, sukari, ambayo haya yanasababishwa nitakuja kulielezea vizuri kwenye swali lako la pili. Haya yote ni changamoto ambazo zimepelekea sisi kuanzishwa kwa umoja huu, ili tutakapokaa pamoja hizi changamoto za kimaisha, za kifamilia, tutapata uwanja mpana wa kukaa pamoja. Tutaunda clubs zetu za wanaume, tutakuwa tunakaa pamoja, tunajadiliana ni namna gani tuishauri serikali kwa busara, ni namna gani tuwashauri vijana wetu, na hili linakwenda mbali zaidi. Siku moja kabla ya uzinduzi tumepanga kuwa na kongamano kubwa kabisa la wanaume, wanawake na vijana. Kongamano hili litatoa nafasi kubwa la kila upande kutoa changamoto. Ni kwa nini familia zetu au vijana wetu wamekosa maadili? Tutakuwa na nafasi kubwa ya kujadiliana kati ya wanaume, wanawake na vijana. Na vijana waseme nao wana changamoto gani zinazowafanya wanajiingiza kwenye masuala ambayo yanatuondolea heshima wa Tanzania au yanaondoa heshima mila zetu wa Tanzania. Hilo swala la kwanza. Lakini swala la pili, umezungumzia swala la wanaume kupigwa na wanakuwa na msongo na wengine mpaka wanajinyonga. Ni sahihi. Na hii pia imepelekea mpaka wanaume wameunda umoja wa wanaume wanaopigwa. Na ndio maana sisi tumejipambanua. Tumejipambanua. Huu umoja ni wa wanaume wanaojitambua. Maana yake wale wenzetu ambao tayari wamekutana na changamoto ya kupigwa, sasa hii ndio nafasi yao kujiunga na huu umoja wa wanaume wanaojitambua, ili tupate nafasi ya kukaa nao pamoja kutatua changamoto ambazo zinawakabili wanaume wenzetu. Na ili pia tuwaambie wenzetu wa upande wa pili ambao ni wanawake kwamba umoja huu wa wanaume wanaojitambua haujaundwa kwa sababu ya kupambana na wanawake. Hapana. Umeundwa kwa sababu ya kuunganisha nguvu, kuhakikisha jamii na familia zinaongozwa na watu wawili, kwa maana ya baba na mama. Lakini la pili, nao tujaribu tunachukua nafasi kupitia umoja huu kuwaeleza kwamba wapunguze sasa yale mambo ambayo yanasababisha msongo wa mawazo kwa wanaume. Na mwisho wa siku unakuta kundi kubwa la wajane linazidi kuongezeka kwa sababu tu wanaume wengi wanapoteza maisha, kwa sababu sisi wanaume tumeumbwa kuweka vitu kwenye kifua. Wao na nafasi ya kusema, ukishasema yanaisha. Sisi kwa sababu tunayaweka kwenye kifua, basi tunakuwa na nafasi kubwa ya kupoteza maisha. Hatuvuki miaka 50 tulio wengi kwa sababu ya frustration
na mawazo yanayoletwa, msongo wa mawazo wakati mwingine yanasababishwa na wenzetu, na kuna lugha sasa hivi inaitwa sonona. Yes, ndani ya ndoa. Na kwa mfano, kuna mfano rahisi tu. Wenzetu wanawake sasa imefika mahali wanaingia mpaka kwenye ile mikopo inaitwa mikopo ya kausha damu. Kausha damu, okay. Anakwenda kukopa, hajamshirikisha mwanaume. Wewe unahangaika kwenye shughuli zako, unapigiwa simu kwamba nyumbani kule nyumba inataka kuuzwa. Sasa katika mazingira kama haya unategemea nini kama sio kupata msongo wa mawazo? Unategemea mwanaume huyu anaendelea kubaki kwa mazingira gani? Kwa hiyo nipende kutoa ushauri. Na wasaidiaje sasa? Bahati nzuri sasa hivi serikali na kupitia kipindi hiki niwaambie wanaume, serikali imetoa nafasi kubwa. Umoja huu umeleta matunda baada ya kuwa tumezungumza. Sasa hivi wanaume tunakopeshwa. Kwa hiyo wanaume wajue kabisa kwamba sasa tunakopeshwa. Mikopo kutoka wapi? Tunakopeshwa, tunapata mikopo, kuna fedha kutoka benki yetu ya NMB. Kwa hiyo wanaume wana nafasi ya kwenda kukopa. Lile swala sasa la kusubiri hawa mama wanakwenda kuingia kwenye mikopo ya kausha damu, alafu unakuja kuingia kwenye stress, unapoteza maisha. Tuna nafasi ya sisi wanaume sasa, kuna fedha kule NMB. Mnaweza kujiunga aidha mtu mmoja mmoja, ili mradi uwe na shughuli ambayo inaeleweka na ina nafasi ya kukupa mkopo na kuweza kurejesha. Mimi nafikiri kwamba unazungumzia hii mikopo ya halmashauri, kwa sababu halmashauri kuna mikopo ya kina mama, watu wenye ulemavu na vijana. Hapana, ambayo haina riba. Hapana. Hii mikopo imekaa kwa sura hiyo pia haina riba. Okay, lakini sio ya halmashauri. Hii ni special kwa ajili ya makundi yote wakiwepo wanaume. Na ndio maana tunasema kwa kupitia umoja huu tuchukue nafasi hii kuwajulisha kwamba Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imeliweka wazi hilo kwamba wanaume nao sasa wana nafasi ya kukopa.